Usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku ambao una taarifa nyingi ambazo zinatoka pale katika taifa la Urusi, hasa juu ya taarifa juu kuhusiana na Ukraine kufanya mashambulizi katika mikoa mbalimbali ya pale Urusi na namna ambavyo Urusi wamepambana na hizi silaha pamoja na mashambulizi ambayo yamefanywa na Ukraine. Tukianzia ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Ministry of Defense ya pale Urusi, wanasema idara ya ulinzi wa anga ya Urusi imefanikiwa kufanya kuzuia mashambulizi makubwa ya droni za Ukraine ambayo yalikuwa yanalenga miji mbalimbali ya pale Urusi. UAV ambazo zilikuwa zinaingia katika anga ya Urusi zilishambuliwa katika mikoa 12 ya Urusi, taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi. Jumla ya ndege zisizokuwa na rubani 158 zilidunguliwa au kunaswa na zile silaha za kielektroniki za Urusi baada ya shambulio kubwa la Ukraine katika eneo la Urusi usiku kucha wa kuamkia leo tarehe mosi mwaka 2024 Septemba. UAV zilidunguliwa juu zaidi ya mikoa 12 ya Urusi, ambapo wakati wa jaribio la serikali ya Kiev kufanya shambulio la kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani, ulinzi wa anga wa Urusi ulifanikiwa kudondosha droni 46 katika mkoa wa Kursk, 34 juu ya mkoa wa Bryansk, 28 juu ya mkoa wa Voronezh, 14 juu ya mkoa wa Belgorod. Moscow pia ilifanikiwa kushambulia katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye mkoa wa Moscow, ambapo huko kuna ndege zisizopungua 7 zilikuwa zinaelekea katika maeneo hayo, lakini nyingine zilidunguliwa katika miji mingine. Kulingana na wizara, UAV 8 ziliharibiwa katika mkoa wa Ryazan, 5 katika mkoa wa Kaluga, 4 katika mkoa wa Lipetsk, 3 katika mkoa wa Tula. Droni moja au mbili pia zilipigwa risasi juu ya mkoa wa Tambov, Smolensk, Olev, Tva pamoja na Ivanovo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Meya wa Moscow bwana Sergei Sobyanin amesema kwamba takribani ndege 11 zisizokuwa na rubani ziliharibiwa karibu na mji mkuu wa Urusi wakati wa mashambulizi hayo yaliyofanywa na Ukraine. Ndege mbili za UAV zilipigwa karibu na kiwanda cha kusafisha mafuta cha Moscow kusini mashariki mwa jiji. Moja ya ndege zilikuwa zisizokuwa na rubani ilianguka kwenye jengo la uhandisi, meya alibainisha, ambapo ilisababisha kuzuka kwa moto katika jengo hilo, lakini baadaye vikosi vya kuzima moto vilifanikiwa kuzima. UAV tatu pia zililenga kituo cha umeme cha wilaya ya Kashira. Kulingana na mkuu wa wilaya ya Kashira mkoa wa Moscow, Mikhail Shuvalov, ambapo amesema hakukuwa na majeruhi ya aina yeyote ile. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi kuhusiana na hicho ambacho kilifanywa na majeshi ya pale Urusi, hasa kuhakikisha kwamba wanafanya mashambulizi kwenye maeneo hayo. Lakini pia hizo ripoti zinadaiwa kwamba huyu bwana Sobyanin ameelezea kwamba hizi ndege ambazo zilidunguliwa, kuna moja ilidunguliwa karibu na Podolsk ambao ni kilomita 40 kusini mwa Moscow, na ilikuwa ni mwendo wa saa 1 dakika 20 asubuhi Jumapili, lakini nyingine baadaye lisali moja kwa maana ya majira kama ya saa 2, kuna nyingine pia iliharibiwa. Katika msururu wa taarifa ambazo zimetolewa, Sobyanin ameripoti kwamba ndege zisizokuwa na rubani zaidi zilinaswa kwenye hiyo wilaya ya Stupino, Odinstovo, Lenskai pamoja na Ramenskai. UAV nyingine ziliripotiwa kulenga kiwanda cha kusafisha mafuta kule Kupotnya, wilaya kusini mashariki mwa Moscow, ambayo inajulikana sana kwa sekta ya petrol, lakini iliharibiwa na uharibifu huo haukusababisha madhara yoyote. Wakati huo huo, mkuu huyu wa wilaya ya Kashira mkoa wa Moscow anaitwa Mikhail Shuvalov, yeye amesema hicho kituo cha umeme cha Kashilskaya kililengwa na ndege tatu zisizokuwa na rubani usiku mmoja, lakini shambulio hilo halikusababisha maafa au madhara yoyote yale.
Ukraine imejaribu mara kwa mara kulenga mji mkuu wa Urusi ulioko zaidi ya kilomita 500 kutoka katika mstari wa mbele kwa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani nyingi za UAV ambazo ziliharibiwa mnamo Agosti 21. UAV 11 ziliangushwa karibu na mji mkuu wa Urusi katika mojawapo ya shambulio kubwa zaidi la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine ambazo zilifanya mashambulizi pale Moscow. Kwa hiyo hii ni taarifa kamili juu ya kile ambacho kimetokea huko, ambapo Ukraine wamejaribu kufanya mashambulizi hayo katika maeneo mbalimbali ya pale Urusi, lakini Urusi kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi wanadai kwamba wamezidungua ndege hizo zote ambazo zilikuwa zimeshambuliwa, lakini isipokuwa tu kwenye ile drone ambayo ilishambulia kile kiwanda au power plant ya pale Konovskaya, ambapo drone iliyodunguliwa ilipelekea ilipoanguka basi iliangukia katika kiwanda hicho ambapo kinapatikana karibia na ule mto Volga ambayo unapatikana kaskazini mwa Urusi. Kwa hiyo hii ni ripoti ambayo inahusiana na kile ambacho kimefanywa na Ukraine usiku wa kuamkia leo. Bado hatujaona taarifa ambazo zimetolewa na Urusi pengine kupitia kwa rais wake au viongozi wengine, lakini kubwa zaidi tunasubiri tuone kama kutakuwa kuna majibu ya aina yoyote juu ya jambo hili ambalo limefanyika. Kwenye zile taarifa nyingine ambazo tuko nazo ambazo zinatokea huko huko kwenye eneo la operation, unaambiwa kwamba Marekani kwa maana ya Pentagon wamesema kwamba hawataipatia makombora mengine zaidi ya masafa marefu Ukraine, na hii ni kutokana na Ukraine kukiuka baadhi ya masharti ambayo walikuwa nayo. Lakini jambo jingine ni kutokana na kwamba hiyo Pentagon hawawezi tena kuzalisha kwa haraka haya makombora kama vile yale makombora ya Atakam. Washington imeweka wazi kwamba haiwezi kuipa Kiev idadi yoyote ya mifumo ya mbinu ya makombora ya jeshi la MGM-140 Atakams katika siku zijazo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imezungumzwa. Wizara ya waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov ifahamike alikutana na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin katika pale Pentagon wiki hii. Walikuwa wanajadili juu ya namna gani ambavyo Marekani itaipatia Ukraine msaada wa ziada wa kijeshi, ambapo mkutano huo pia unasemekana hao huyo Rustem Umerov alimpa orodha ya vitu ambavyo wanavihitaji Kiev ambavyo vingefanikisha wao waweze kuishambulia Urusi ndani kabisa kwa kutumia silaha ambazo zimetengenezwa na Marekani. Sasa baada ya hivyo Umerov alidai kwamba wanaishinikiza Marekani kuondoa vikwazo vya kutumia zile Atakams kwa ajili ya kujilinda, akisema kwamba wangepewa hizi Atakams zitakuwa na msaada mkubwa zaidi. Hata hivyo afisa huyu wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema kwamba shabaha nyingi kwenye orodha ya matakwa ya Ukraine kwa kweli ziko nje ya uwezo, kwani Moscow yenyewe imepelekea kujilinda au kuwa na idadi kubwa zaidi ya silaha. Hiyo ni just kwa ufupi kati ya kila ambacho kimezungumzwa kati ya Marekani pamoja na hiyo Kiev, lakini hawa hawawezi wakajustify maneno yao ambayo yanazungumza kwa sababu mara nyingi sana wamekuwa ni wanafiki. Yani si watu ambao wanaweza wakazungumza kitu ambacho kinaweza kikaklik kwenye akili ya mwanadamu yoyote yule. Na issue nyingine ni ile ambayo inahusiana na bwana ule mkutano wa siri kati ya NATO pamoja na Ukraine, ambao walifanya mkutano wa siri. Mkutano huo uliandaliwa na Berlin, ambao ulikuwa wanajaribu kuonyesha vifaa vya kijeshi vya Ujerumani ambavyo wamevitengeneza. Kwa hiyo hii ni ripoti nyingine ngumu sana. Bwana, taarifa ambayo mnatakiwa kuweza kuishika ni kwamba maafisa wa ngazi za juu kabisa wa kijeshi kutoka nchi wanachama wa NATO na Ukraine walikusanyika katika mji wa Dresden nchini Ujerumani kufanya mazungumzo ya siri wiki hii. Nchi mwenyeji inaripotiwa kutumia fursa hiyo kupigia debe ubunifu wa hivi punde wa utengenezaji wa silaha zao. Mapema mwezi huu kampuni kuu ya ulinzi ya Ujerumani Rheinmetall ilitangaza kwamba ilikuwa karibu mara mbili ya kutengeneza faida ya kujiendesha katika nusu ya mwaka 2024. Kampuni hiyo kubwa ya silaha ilisema mzozo wa Ukraine ni miongoni mwa sababu zilizoboresha kwa kiasi kikubwa biashara yao.
Katika makala ambayo ilitolewa na gazeti moja la Bild, waliripoti kwamba makamanda wa jeshi la nchi kavu wa mataifa 35 ya Ulaya pamoja na Ukraine na Marekani walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya mkutano wa faraga mjini Dresden, ambao unaaminika mkutano huo ulianza Jumanne hadi Alhamis, kulingana na taarifa ambazo zilitolewa na gazeti hilo. Miongoni mwa ajenda zilizojadiliwa ni pamoja na maeneo mapya ya uendeshaji wa NATO nchini Sweden pamoja na Finland, ambao yote yalijiunga na kambi ya kijeshi ambayo inaongozwa na Marekani katika kipindi cha miezi 18 iliyopita, pamoja na uchambuzi wa vitisho na mafunzo ambayo yamepatikana katika mzozo wa Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilichapishwa. Na mkutano huo pia ulikuwa unaonesha vifaa vya sekta ya ulinzi ya jeshi la pale Ujerumani, pamoja na mfumo wa kupambana na ndege wa Rheinmetall wa Sky Ranger kwa kutumia kanuni yake ya automatic aina ya bastola pamoja na rada yenye nguvu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Kwa hiyo hawa jamaa sasa hivi wameamua kuanza kukaa kwenye vikao vya siri, wajadiliane namna gani ambavyo wanaweza wakakabiliana na serikali ya Urusi, lakini pia waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza faida kutokana na hii operation ambayo walianzisha pale, ambayo wanaisupport Ukraine, ni kupeleka hizo silaha. Lakini kama itoshi, mafunzo ambayo wanaipa Ukraine, sasa wanakaa kujadiliana kuona namna gani ambavyo wanaweza waka move on zaidi kuliko hivi ambavyo wako hivi sasa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.